nikamwambia baba hatutaokopa kamwe. Na ndio nilianza kusema mahali hapa. Hata imagine baba, hata wanaume wengine imagine ukiwaona wanatoroka diagas. Na mimi mama niko hapo. Mpaka nasema hata watupe ngapi. Mimi mumama niko hapo nasema hata wakitupa 50 ninaenda mpaka huko ndani na nijua ya kwamba unakalia hiyo kiti ndani. Si tupigane nje uende ukalie hiyo kiti. Na na uhakika ya kwamba baba unaenda kukalia hiyo kiti. Apende asipende. Jana ilikuwa tunamuonyesha tu ya kwamba hiyo kiti unaweza sisi wananchi hiyo kiti tunaweza kukupa wewe baba. Na jana tunamuonyesha tunaweza ingia. Hatujafika state house na naanza kuogopa. Na je hii maandamano inakuja? Tuseme tunaenda hadi state house. Ataogopa mara ngapi? Jana ilikuwa tunamuonyesha tunaweza ingia hapo ndani. Na anatuogopa. Anaanza na mandege huko anaambia jeshi piteni piteni huko juu. Na wacha nikuambie hata ule polisi unapiga dia kaza ama unatupa nini? Je, wewe unanunua unga ngapi? Unga unanunua pesa ngapi? Jana unanitupia dia gas na kulilia wewe bei ya unga ishuke. Wewe unanipiga mawe. Unanipiga dia gas. Kwani wewe polisi unafikiria ama umebebewa na huyu nani akili yako? Wewe umebebewa na Ruto akili. Na wewe ni polisi mkubwa. Unaweza aje kubebewa na Ruto akili? Nalia unga ishuke mimi mumama. Na wewe unanipiga. Sasa hata nashindwa wewe unafikiria ufikiri. Na wewe ni mwanaume. Alafu baba wacha nikuambie. Jana hebu imagine wa mama tuko tu hapo. Tunapigwa dia gas. Lakini tuko hapo. Na ni lazima tukuingize. Wapende wasipende lazima waingia. Alafu unajua nikwambie. Na mbona huyu rais yetu anapenda kutoroka? Usitoroke hii ingine hii. Natengeneza huku. Na unajua mimi ni mwanamke. Tulikuweka hapo kwa hiyo kiti kwa upole. Lakini wewe ndio umefanya wamama wanakuwa na pressure na ulcers. Tokeni hapa. Kwa sababu gani? Endeni huko. Wamama wamekuliweka kwa kiti, alafu unaanza kuwaletea diabetes, ulcers. Kwa nini? Uliwaahidi kazi, utawapa kazi, haujawapea wamama kazi, umewaletea maugonjwa. Unafikiria nini? Na mimi ningekuwa bibi yako. Na ni venye tu siwezi kuwa bibi yako. Bure mimi ni mama yule mkali. Sijui kama ungeweza. Ah, ungewezana. Kwa sababu singekubali utese wa mama nikiwa bibi yako. Nakwambia leo upati. Leo sikupei. Leo sikupei. Na ingekuwa mama Recho angeambia rais aupewi. Mbia shukulikia wana inji kwanza. Asipewe mama. Kata. Kwa sababu pali. Always ya mepandisha. Sasa hata sisi watoto. Tukienda kunyesha. Tutanyesha aje. Tutatumia nini? Order. Blanketi ama always. Sam, umemaliza? Sasa. Kile ninasema. Ile inakuja. Lakini naomba baba hii maandamano wasikuhonge na usikubali kuhongwa. Tuende direct na usituangushe. Ama wale wako nyuma yako wasije kutuangusha. Tuende kwa haki. Kwa sababu wao wanasema ni wale serikali iliyowaeka hapo ndani. Lakini sisi ni wananchi. Tunaenda kukuweka ndani. Na tumemkataa tunamtoa. Na hata tubinga tutaenda wananchi. Ni sisi tuliyemweka na tunaweza kumtoa. Na tutamuogopa. Nilikuambia sisi wa mama hatukuogopa. Nambariki.